Zuma Online TV, the source of knowledge. Hello, asante kwa kuendelea kutazama Zuma Online TV. Leo nitakufundisha namna gani unaweza kuweka maandishi yanayoonekana yako ndani ya Glass, ama tunasema Glass Text ama Glass Title kwa kutumia Adobe Premiere Pro CC 2019. Mtazamaji wa Zuma Online TV, hatua ya kwanza ni lazima uhakikishe kwanza una background ambayo tayari umeshaichagua. Either inaweza ikawa ni background ya video, short video, ama inaweza ikawa ni background ya picha. Wewe mwenyewe tu unaamua utumie background gani, lakini kama unavyoona background yangu tayari iko hapo, nimeshaichagua na ni background ambayo inatolewa for free. Kwa hiyo unapo download na kisha umedownload background ambayo ni for free. Kwa hiyo hatua ya kwanza nimechukua background yangu nikaiweka sehemu hii ya source, alafu nitabeba kutoka kwenye source kuileta kwenye timeline. Kwa hiyo nitabeba background yangu nitaileta moja kwa moja hapa kwenye timeline, nitaiweka hapa na yenyewe itaonekana imeapia kwenye sehemu hii ya program window. Baada ya hapo mtazamaji, ni lazima uhakikishe una duplicate, unatengeneza layer mbili ambazo zinafanana, kwa maana ya kwamba utachukua layer ile ambayo umeshaiweka utaiduplicate ili ziweze kutoka layer mbili. Namna ya kuduplicate ni rahisi. Unachokifanya lazima uhakikishe una hold alt, unashikilia alt, alafu wakati huo una drag hiyo layer kuipandisha juu. Kwa hiyo nikishikilia alt alafu nikidrag kwenda hivi itakuwa imeduplicate, zitakuwa zimekuwa layer mbili ambazo zinafanana. Baada ya hapo mtazamaji, ni lazima uhakikishe layer ya juu kabisa unaiwekea effect. Na hapa nitakufundisha namna ya kuweka effect tatu tofauti ambazo zote zinakuja kukuletea matokeo ya hayo maandishi kuonekana yako kwenye glass, ama yanaonekana transparent ambayo yako ndani ya glass. Effect ya kwanza kabisa ambayo unapaswa kuiweka mtazamaji ni effect inayoitwa flip horizontal. Flip horizontal. And flip horizontal nitakuja kwenye sehemu ya effect, nitabonyeza, nitakuja hapa sehemu ya kusearch, nitasearch hapo flip horizontal. Utaiona horizontal flip iko hapa. Baada ya kuiona nitaibeba, nitaidrag, nitaiweka kwenye ile layer ya juu ambayo ni ile layer ambayo nimeduplicate. Utaona imegeuka tofauti ya awali iliyokuwa original. Unaona huyu kipepeo amekaa upande huu wa kulia, lakini baada ya kuiflip horizontal kipepeo huyu amehamia upande wa kushoto. Ukishaweka effect hiyo ya kwanza, unapaswa kuweka effect ya pili. Kwa hiyo nitasearch effect ya pili ambayo inaitwa track mate key. Nitaandika track hapa sehemu ya effect, track mate key inaonekana hapa. Ama kama utatumia mfumo wa kusearch hapa, basi utaenda moja kwa moja kwenye video effect, kwenye kile kipengele cha key utakuta hiyo track mate key. Then nitachukua track mate key, nitaibeba pia na nitaipachika pale pale kwenye ile video ya juu ambayo tayari nimekwisha kuiduplicate. Kwa hiyo usiweke kwenye video ya chini, tunaweka kwenye hii video ya juu. Ukisha apply effect hiyo ya pili, uta apply na effect ya tatu. Nitakwenda kusearch effect ya tatu ambayo effect ya tatu inaitwa bevel alpha. Bevel alpha. Nitaandika hapa bevel bevel. Utaona ziko nyingi hapa, kuna bevel edge, kuna bevel edge thick na bevel edge thin. Sio zenyewe, utatafuta bevel alpha hii ambayo inaonekana hapa mtazamaji. Na kama hutatumia njia ya kusearch, basi utaenda kwenye sehemu ya video effect, alafu utakuta perspective. Ndani ya perspective utakuta kuna hiyo bevel alpha. Nitaibeba, nitakuja nayo, nitaipachika pia pale pale ambapo nimeweka zile nyingine mbili. Baada ya hapo mtazamaji, nitaandika sasa maandishi yangu ambayo ninayataka. Sitafanya chochote kwenye hizi effect kwanza mpaka nitakapomaliza kuweka zile text ambazo nataka niandike. Kwa hiyo hapa nitaweka text. Namna ya kuweka text, nitakuja kwenye type tool ambayo inaonekana hapa chini, nitaiclick, nitakuja kwenye screen yangu hapa, nitaandika yale maandishi ambayo nataka kuyaandika. Kwa mfano hapa leo nitaandika nzuri. Nitaandika nzuri.
kama inavyoonekana hapo mtazamaji. Ili niweze kuya resize pamoja na kuyabadilisha aina ya mwandiko na kubadilisha nini, ni sharti nirudishe type tool kwa kubonyeza selection tool. Kibonyeza selection tool inanipa option ya mimi kuyakuza maandishi yangu kadiri ninavyotaka. Utaona maandishi yangu yanakuwa kwa kiasi ambacho mimi ninataka, na ya zoom vile ambavyo nataka, lakini pia unakuwa na uhuru wa kuya drag kuyapeleka upande wowote ambao unataka. Kwa mfano mimi nita drag, nitayashusha hapa chini. Kwa hiyo unaamua mtazamaji yakae upande gani. Lakini njia rahisi pia, kama unataka tu kuyaweka yakae center, utakapokuja kwenye essential graphics hapa utakuta kuna sehemu imeandikwa align and transform. Hiki kipengele cha kwanza kimeandikwa vertical, ukipoint na kuandikia vertical center, na hiki kipengele cha pili ni horizontal center. Nikibonyeza vertical center utaona yanapanda juu, yanakaa katikati, na maana huku juu na huku chini kunalingana. Nikiweka hii horizontal center utaona yamekaa katikati, na maana huku na huku tayari kumelingana. Kama unataka kubadilisha rangi ya maandishi yako, utashuka chini kabisa, utakuta kuna hii sehemu ya fill, appearance fill. Utafill rangi ambayo unaitaka, lakini mimi kwa leo nitatumia rangi hii kwa sababu baadaye nitakuja kuifanya transparent, alafu hichi kinachoonekana nyuma ndicho kitakuja kuonekana ndani ya hayo maandishi yangu. Lakini unataka kubadilisha aina ya mwandiko, basi utakuja sehemu iliyoandikwa text. Ukibonyeza hapo utakuta fonts mbalimbali ambazo unataka kuzitumia. Baada ya hapo mtazamaji, nitachukua, utaona kwamba hii layer ambayo nimeweka maandishi yameishia nusu, kwa hiyo nitayavuta ili yaweze kulingana na background yangu. Baada ya hapo nitakuja kwenye ile layer ya katikati ambayo ni ile background niliyo duplicate, nikawekea effects, nitaibonyeza. Baada ya kuibonyeza nitakuja kwenye effect control. Nikishafika kwenye effect control nitakuja moja kwa moja, utaona ukishafungua effect control utaona zile effects ambazo uliziapply. Ya kwanza kabisa ni horizontal flip, ya pili ni track mate key, na ya tatu ni bevel alpha. Sasa mimi nitaanza kudeal kwanza na hii track mate key. Hapa kwenye track mate key chini yake utaona pameandikwa mate. Hii sehemu iliyoandikwa mate mbele yake imeandikwa none. Kwa hiyo hapa nitaibadilisha kutoka kwenye none, nitakuja moja kwa moja kuiweka kwenye video 3. Kwa nini naiweka kwenye video 3 mtazamaji? Ni kwa sababu video 3 ndio ina maandishi, kwa maana hiyo nataka ikamate kwenye hii video 3. Kwa hiyo hapa ilipoandikwa none nitaweka kwenye video 3. Hivyo utaona tayari maandishi yangu yameingiliana sasa na ile background kama yanavyoonekana hapa. Lakini wakati mwingine inawezekana hizi angles zisionekane vizuri sana, zikamezwa na background. Utarudi hapa kwenye, sasa utadili tena na track mate key, badala yake utadili na bevel alpha. Utakuja hii sehemu iliyoandikwa edge thickness, utaamua uiongeze kwa kiasi gani. Utaona unavyoongeza inazidi kusomeka kwa style hiyo. Kwa hiyo inaongeza hizi angle huku kama vile ambavyo mtazamaji unaona kwenye haya maandishi. Kwa wewe mwenyewe utaamua sasa unataka yaingiliane kwa kiasi gani. Lakini pia unaweza ukaamua ukishagusa hii ukaamua sasa kwenye effect hii ya mwisho kabisa ambayo ni bevel alpha, ukaamua pia kufanya hizi rangi za huku pembeni zikawa revealed, ama hizi tunasema light color zikawa revealed. Na zikishakuwa revealed utakuja kuzifanyia light intensity. Kwa mfano hapa nikiongeza, utaona huku pembeni kuna light zimeapia huku kwenye maandishi na yanasomeka vizuri zaidi ambavyo inakuwa. Lakini rangi inaonekana huku ni nyeupe, na uwezo wa kubadilisha pia rangi inaonekana pembeni ya maandishi yangu ikawa ni rangi ya njano kama vile ambavyo ipo, ama kijani, mimi nitaamua mwenyewe. Kwa hiyo nikija nikipress hapa itaniletea sehemu ya color picker. Nitakuja kwenye hii pen hapa, nitaselect rangi ya njano, alafu nitaweka okay. Utaona tayari huku pembeni ya maandishi yangu kuna rangi ya njano imeapia kwa pembeni. Lakini unapotaka kuyafanyia maandishi yako, kuyapa sasa movement kama hiyo ambayo nilikuonyesha mtazamaji kwenye intro yangu, ni rahisi. Utakachokifanya utakuja utaclick ilo neno lenyewe ama ile layer ambayo umeweka text, alafu utakuja kwenye effect control. Kama mimi unaona tayari niko kwenye effect control, utakuja sehemu ya motion, utakuja sehemu iliyoandikwa scale. Kwenye scale hapa utaweka toggle animation, utaiclick toggle animation. Ukiclick utaona tayari kuna point imetokea hapa, alafu utasogeza kwa muda ambao unataka. Labda nataka mpaka hapa, nitaweka toggle nyingine, lakini awamu hii nitawekea kwenye hii sehemu
iliyoandikwa add or remove keyframe. Kwa hiyo nitaweka hapo. Alafu tago hii ya kwanza nitaifanya kuwa kubwa zaidi, kwa sababu hapa scale inaonekana ni 100. Kwa hiyo hii ina uwezo wa kuikuza ikawa kubwa zaidi ili maandishi yangu yaje yaonekane yanafanya ile movement ya kuzoom. Kwa hiyo nitaongeza hapa. Utaona maandishi yangu yanakuwa mpaka yanatoka kwenye frame. Nitakuza tena. Utaona maandishi yanakuwa, mtazamaji, kwa staili hiyo. Taamua mimi mwenyewe sasa nataka yakue kwa kiasi gani, labda yajaze mpaka frame kabisa. Kama unavyoona hapo, maandishi yangu yamekuwa yakajaza frame. Kwa hiyo nikitaka sasa na uwezo wa kuplay, ukaona hiyo movement ambayo inafanyika hapo. Lakini mara nyingi sana unakuta unapo play, kama itakuwa bado inakuonyesha kuna line nyekundu hapo, unapaswa kufanya kitu kinaitwa rendering ili uweze kuifanya PC yako kuwa nyepesi. Na rendering utaifanya kwa kubonyeza kwenye button iliyoandikwa enter. Kwa hiyo unafanya rendering, alafu utaona video yangu the way ambavyo ina play. Utaona, mtazamaji, namna ambavyo rendering inafanyika, na itakapomaliza kufanya rendering itaplay ama nitaiplay, alafu utaona vile ambavyo maandishi yanafanya movement, lakini tayari yameshaingia ndani ya hiyo background. Kama unavyoona hapo, mtazamaji, maandishi yangu tayari, kile kilichoko nyuma ya background kinaonekana kinacheza kwenye maandishi yangu. Nikushukuru sana mtazamaji wa Zuma Online TV kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Cha muhimu na cha msingi, usiache kusubscribe, lakini pia kugusa kengele ili kila ambacho nitakuwa nakiweka basi kiwe kinakufikia vizuri kabisa. Lakini pia ukipenda unaweza ukagusa like, lakini pia unaweza kuweka comment yako, ushauri wako na mambo mengine ili niweze kuyafanyia kazi. Asante, mimi ni Steve Mulaki. Zuma Online TV, the source of knowledge.